wanasema no water, no life, no blue, no green, na mimi nikaweka no nation. Sasa niwaombe wale wanaotuwekea picha hapa, hebu tuwekeni bendera ya taifa. Bendera ya taifa la Tanzania tuwekeni hapa. Iko mbali, lakini si mnazo bendera mikononi? Asa kila mtu ashike bendera yake. Tuufuate huu usemi. Wanasema no water, no blue, sio? Tuanze na rangi kwanza. No blue, kata huko chini, weka nyeupe. Lakini no green, kata huko juu, weka nyeupe. Tunabakiwa na nini? Yellow na black. Sasa black kwa tafsiri yetu ni watu wa taifa hili, tuseme na viumbe wote walioko kwenye taifa hili. Na ile yellow ndio utajiri wetu, si ndio? Madini na mambo mengine. Lakini kijani kule ni mambo yetu ya kilimo, vegetation, mazingira yetu na nini. Na huku chini ndio water bodies, bahari, Lake Victoria, Lake Nyasa, Tanganyika na yale mabwawa madogo madogo ambayo tunao, Manyara na mengine. Sawa eh? Sasa hayo yote futa, hakuna. Tunabakiwa na utajiri na watu. Sasa kazi ya maji haya tulio nayo, kwanza ni kuleta uhai. Yanaleta uhai, na ndio maana ile kijani inakuweko ili watu wapate uhai. Sasa maji ile uhai hakuna. Kuna watu, that means no water. Hakuna ile kijani, si ndio? Kuna watu. Sasa tumtizame binadamu bila maji. Binadamu bila maji. Wanasema unaweza ukaishi bila upendo, lakini huwezi kuishi bila maji. Unaishi, watu kadhaa wanakuchukia, lakini si unaishi bwana. Au chukiwa na watu wote, kama Mungu anataka kukupa uhai utaishi. Lakini kuwe hakuna maji, niambie unaishije? Hiyo ina maana kama hakuna maji, hakuna kijani, maana yake hakuna chakula. Dawa zinatokana na maji, maana yake hakuna dawa. Lakini pia maji yanatusaidia kwenye viwanda, kuzalisha mambo mbali viwandani. Bila maji, na ndio maana wawekezaji, la kwanza anauliza, unanipa site iko maji? Iko nishati, umeme upo? Kama hakuna, mimi sendi uko nitafutie eneo jingine. Kwa bila maji hatuna viwanda, hatuna uzalishaji, si ndio? Ina maana hakuna uchumi, hakukui kitu. Lakini zaidi hakuna ajira pia. Kwa wale viumbe weusi tuliowabakisha pale, na mali zetu wako tu wamekaa hivi, hayo yote hakuna. Lakini pia hakuna nishati, kwa sababu hatuna maji. Hakuna Nyerere Dam, hakuna Ruhuji, hakuna sijui bwawa gani lile tuanzalisha umeme, hakuna nishati. Tuko kizani kabisa. Mchana usiku hatuna nishati yoyote, hakuna. Hiyo ndo dunia yetu ya Tanzania eh? Tumechukua bendera yetu kama taifa la Tanzania, tumetoa hivyo vitu, si sawa? Lakini pia tunasema maji ni utulivu wa nchi. Katika documentary mliona, sijui sehemu gani ile, maji hayatoki, watu walipokuwa na hasira, si ndio? Wamemkasirikia waziri, hakuna maji hapa miaka 3 na nini. Lakini mmeshashuhudia ndugu zangu, maeneo ambayo maji yanapatikana kwa zamu, yanatoka kidogo kidogo, watu wameweka madumu hapo foleni. Mmoja akiuke aondoshe foleni ya mwenziwe aende akakinge maji, panakalika. Na hiyo ni mfano mdogo mmoja wa site moja. Sasa semeni nchi nzima hakuna maji. Hapo hamna utulivu wa kisiasa, wala hamna amani na utulivu katika taifa hilo. Sawa ndugu zangu? Kwa hiyo ndiyo kazi ya maji duniani. Blue ile yote ile tunayoiona ndiyo kazi yake, inasapoti kijani kule juu, na ndio maana nyeusi na manjano zipo katikati.
kwamba haya mawili ndio yanatubeba sisi wote, ndio uhai wetu. Lakini tukikosa haya mawili, maji, lakini maji ina support uhai kule juu kijani, hakuna maisha. Kwa hiyo huu ndio umuhimu wa maji kwa Mtanzania, na ndio maana serikali yenu tunafanya tunavyoweza, tunaweka bajeti ya kutosha, maji yapatikane, mbali tu ya kumtua mama ndoo kichwani, lakini kulinda uhai na maendeleo ya taifa hili, kwa sababu bila maji mengine yote hayo hayana maana. Taifa letu la Tanzania halina maana, no blue, no green, and therefore no nation, si ndio? Hakuna taifa tena hapo. Kwa hiyo huo ndio umuhimu wa maji, ndugu zangu. Sasa tumetekeleza kwa kiasi kikubwa maendeleo ya maji kama yalivyosemwa hapa na watu mbalimbali, na kwa ukweli kama nilivyosema, maji ni uchumi, maji ni ustawi wa jamii, maji ni usalama wa taifa kwa mapana yake, lakini maji ni maendeleo na uhai wa wanadamu. Na ndio maana maji yanafananishwa na viongozi wazuri katika dunia hii. Wanasema kiongozi mzuri lazima awe kama maji. Kwa nini? Kwa sababu maji ukiyatumia kusafisha, yanasafisha vitu vyote bila ubaguzi na bila hukumu. Hata nenda kayakere maji saa 3 asubuhi, nenda kayakoroge, yatie uchafu nini. Sasa sogea pembeni tu kwenye maji masafi, nenda kaoshe miguu yako, itakusafisha, hayana kinyongo. Na kiongozi anatakiwa awe hivyo, usafishi watu wote bila kusema huyu hakunipa kura, huyu alinitukana, huyu alinisema. Hapana, kiongozi mzuri ni yule anayehudumia watu wote, na hiyo ndio sifa ya maji. Na hiyo ndio sifa ya maji, inasafisha viumbe vyote bila kuhukumu, bila kuwa na nongwa kwamba huyu jana alikuja lakini maji alinichafua, mimi leo simsafishi. Ukienda yatakusafisha tu.